Asanta, asanta, asanta sana. Omar Dadi, tena basi pozi kibisho, na ikiwa hapa basi ni stara moja tena iliyo kabambe zaidi, na tunakuja kulianza picha retu stara kama hiyo. It's a Goran Gurubasa production, Ake Kishiraka film, Masenare Fighters, Taitura Horror Cinema. Peter Fonda, Reba Browner, Ron O'Neill, arahusika pia kwa kuandaria kwenye hiyo sinema. James Amechoma, hawa wote basi akina Robert Dokoi, harikadhari kabishi Jerry Biggs, warehusika kwa kuandaria akina John Arwenabaga. Ni kwenye ruti za mwanzo wa sinema, Henry Sere akijulikana kama vile Jode utampata kwenye horror cinema. Ni stare moja tena kabambe kibisha, ni stare moja tena muru zaidi, Michael Camper, Daniel Kodulhan, wote warehusika kwa kuandaria kina Evelana kwa executive producer wa horror cinema, Badal Soro, Daniel Strollo, Badal Strollo, Denson Tanga, Menahana, Goran na Ayora na walikuwa grobas wa producer wa horror cinema, huku Reke Sharaki kwa director wa horror cinema kutonesha mwanzo kamili wa cinema na mwisho wa ma introduction. Tunakuingilia hapa basi bila shaka pale hapa upande wa Shinkansen, it is in Central Africa. Ni pale mapo hapa basi bila shaka pale Shinkansen Central Africa ni mwaka hapa basi wa 1987. Endapo Rais alikuwa hapa basi bila shaka pale ameagiza kupatiwa pesa na World Bank. Na World Bank ikakubali kumpatia hapa basi pesa za kutengeneza dam la kuweza hapa basi kuanza kutengeneza stima. Lakini hata hivyo president mwenyewe akiwa ndiye huyo anajulikana kama vile President Rubala. President Rubala ndiye huyu. From several of your hill tribes. Lakini President Rubala alikuja kuhojiwa hapa basi bila shaka pale na maripota kuchomoka sehemu mbalimbali. Watu aina mbalimbali. Naona akina Muhammad Ali wa kwara zenyewe hizi, akina Vincent Watende, wote wa kwara zenyewe hizi wanafanya kuhojihoji huyu president huko, akimuuliza hapa basi venye hali ya nchi yake ilipo. Lakini hapa nipo president alikuja kuulizwa, itakuwaje unataka World Bank kupatia pesa na ile hali yasemekana kuna watu 15 waliweza kuuawa. There was an isolated incident between some villagers and soldiers that got out of hand. Lakini akadai hapa basi hakuna watu wa kijiji waliweza kuuawa. Mwanzo rais anaulizwa, anasema World Bank impatie pesa na ili hali basi yeye na wanajeshi wake wanahusika kwa vifo za raia. Lakini president alidai serikali yake haijaua mtu yoyote. A remnant of the old days. What incident, Mr. President? Who will be disciplined? Mr. President. Yeah, Mr. President, inaonekana unaendelea kuua watu wasio na hatia. No. Lakini Mr. President ako hapa basi bila shaka pale na amri mkuu wa wanajeshi kwa jina la Colonel Kiemba. Ala, wanahabari wale watu wakijiongeresha. Mwanzo Mr. President alidai hapa basi wakati wa kuuliza maswali umeisha. Ndio huyu Colonel Kiemba. Lakini sasa President President Rumbala alikuja kumuuliza Colonel Kiemba, itakuwaje kuna watu waliweza kuuawa? Mwanzo maripoti walibaki hara zenye waizi. President alikuja kumuuliza hapa basi Colonel Kiemba, itakuwaje kuna raia waliweza kukufa na hujaniambia? Wanahabari wanakuja kuniuliza maswali kama hiyo yenye mimi sijui. Kwa nini mliweza kuua raia? The president should never be put in that position, never. Now what is really going on out there? Nataka niambie kuhusu hawa watu 15 wenye waliweza kuuawa na wanajeshi. Don't hide behind Mr. President. I want straight talk from you, not some official army gibberish. All right, Nkosi. One of our army patrols went into Karuba village. Some nervous sergeant ordered the men to fire before it could be stopped. 15 men died. What can I say? Yeah, wasikia hapa basi Colonel Kiemba akidai it was an accident. I did not want to trouble you with it. Yeah, sikukuambia Mr. President, kwa sababu Mr. President, wanajeshi waliweza kuua watu 15 kimakosa. Lakini president akamwambia hapa basi bila shaka pale, yeye hataki kusikia tena mwanajeshi wa nchi yake amehusika na kifo cha raia wa nchi yake. Kuna project ya damu wako nayo.
hivyo president akamwambia wale watu waondolewe kwa zile mashamba na wapatiwe shamba zingine mzuri kuliko hizo. Lakini sitaki kusikia kitu kama ati kuna raia ameuawa na mwanajeshi. Hao watu ni kweli lazima waweze kuondoka kwa zile mashamba na tuweze kutengeneza demu, lakini waweze kushughulikiwa na waweze kuwa hapa basi wanaondolewa kwa njia yenye inafaa. Wasikia? Colonel Kiemba kafahamishwa. Zaidi kwanza Mr. President hataki kusikia ati mwanajeshi wake amehusika kwa hapa basi kuua watu wa nchi yake. Wakati huo huo Shashank, ebu tuchomokea raiso tuweze kukuingiria hapa basi bila shaka pale Esther Nicaragua. Shashank, upande wa Nicaragua ni wakati vita zilikuwa zimechacha zaidi. Kuru upande wa Nicaragua vita zimechacha zaidi. Wa hapa kulikuwa kumezuka vita za kikabila, watu walikuwa wanauana stara kama hiyo. Cheki venye watu wanauawa hapa. Ni upande wa Nicaragua Shashank, kuna wanajeshi wawili kama hawa ambao hapa basi bila shaka pale ni mama scenery wako huku basi bila shaka pale upande wa Nicaragua, na maisha hapa basi bila shaka pale yamekuwa mangumu zaidi kidogo hivi. Walistukia kuna chopa ambalo na kuingilia sara kama hii Shasha. Cheki wale wanajeshi walistukia hapa basi bila shaka pale kuna chopa ambalo na kuingilia design kama hii. Oi, cheki mpaka watoto. Mtazamaji, ukisikia vita usiwai taka hapa basi bila shaka pale kusikia kitu kama vile vita mwanzo. Kama kuna kitu ambao huaga inarudisha inchi nyuma, kama kuna kitu ambao hapa basi huaga inaharibu maisha ya binadamu, hapa basi ni vita. Wale hapa basi bila shaka pale mama scenery kuna chopa na mbaro basi bila shaka pale na kuingilia. Inaka hapa basi hawa ndio wanafuatwa, inaka hawa ndio wanahitajika, inaka hawa ndio hapa basi bila shaka pale ndakikana mmoja anajulikana kama vile Wencheski, mwingine anajulikana kama vile Pado. Aya, dinga lilifanya masima sote. Wa kumbe kuna jamaa fulani ambaye anajulikana kama vile Valeri. Valeri mwenyewe ndio huyo anahitaji mama scenaries. Hapa ni upande wa Nicaragua. Valeri anahitaji mama scenaries. You were there for a moment, huh, amigos? It was you all the time. Alikuja kaambia hapa basi nataka kuwapeleka pahali mtapata pesa. Come on. You guys like to get the fuck out of here and make some buku bucks up front, huh? Yeah, I want to take you and make some money. I always get you the best. Exotic Africa. Leo hii tunaenda upande wa Afrika. Valeri akafahamisha hapa basi wana mama scenery. Nataka kuwapeleka upande wa Afrika. Tuingie sasa California. United States of America. California, United States of America. Kuna jamaa mwingine basi bila shaka pale na India huyo. Hapa basi anajulikana kama vile O'Neil. O'Neil ama ukipenda jina na sinema Cliff Taylor. Cliff Taylor alikuwa amepatiwa kazi ya kumwa ya hapa basi kuna mtu akona ranch, shamba kubwa zaidi kiasi kwamba inamwagilia kwa fertilizer na ndege. Unaona? Inamwagilia kwa fertilizer na ndege. Sasa hapa basi huyu jamaa wetu Cliff Taylor. Cliff Taylor mwenyewe basi is an American Special Forces retired commando. Anafanya kazi ya kumwagilia hili shamba fertilizer na ndege. Lakini kusikia na tafuta na Valeri, alikuja akiwa amepita na akaenda na ndege na wenyewe. Cheki. Ololo yaye. Anaambia kuna mtu anakuuliza hapa. Weka ndege kando. Lakini yeye alienda mpaka na ndege na wenyewe. Kisha akaamua kuja kutafuta beshte yake kwa jina la TJ. Mwanzo pia yeye alipigwa simu na Valeri. Valeri akamfahamisha kuna mission nataka kumsukumia hapa basi bila shaka pale upande wa Afrika. Kuingia kwake hapa basi TJ, akapata TJ kumbe alikuwa na kamwana mwali. Wabarai, wewe ulisema usikiage vizuri kabisa, eh? Haya alikuingilia. Kumbe TJ ni jamaa aliyestarring bado kwenye horror cinema jitu kwa jina la Reb Brown. Reb Brown mwenyewe ndio huyu. Kumbuka ni jamaa alikondara picha kama vile Striker Commando. Walala yaye. Hapa basi bila shaka pale mwenyewe ndio huyu sasa Reb Brown. Kwa hivyo huyu jamaa wetu Cliff Taylor alikuja akamwambia Vavarai, unasikiaga Afrika? Vavarai Afrika. Iruwa wa hawajai trafiki kidogo hapa ya nguvu za umeme. Hawajawahi kuja Afrika. Kwa hivyo alikuja akamwambia jamaa wetu Vavarai, unasikiaga Afrika?
pahali kuna kuwaga na watu kama vile Mugithi, pahali kuna kuwaga na watu kama vile Moikaba, pahali kuna kuwaga na watu kama vile Mubaruya, huko ndiko nataka tuende. Sorry, everyone. Vavara, we have to go. Lakini Reb Brown alimwambia hapana. I'm talking about real action, man. Not this shit. Hey, babe, coffee's ready. Say my last shit, man. I don't have to, T. You say it yourself often enough. Come on, man. Nataka tuende upande wa Africa. This guy is paying a lot of money. Varari natulipa chapa mingi zaidi bana. Na wewe ni bishti yangu, tulikuwa na wewe Vietnam. Kwa hivyo, manzi sitaki kukuacha. Tulikuwa na wewe Vietnam, na kwa hivyo sioni venye ambavyo naweza enda hapa, basi bila shaka pale nikuache. Come on. Let's go. This guy is paying really well. Covered. Africa? Shit war. No bullshit. Africa? Land of mystery. Twende shasha. Never been there. Akamuuliza nitaona kaparu. Kabisa mtu mwenye anaweza nipikia mtu mwenye anaweza nipikia kitu kama vile chips ya mandizi. Basi twende shasha. Moja kwa moja wakaamua kuelekea basi upande wa Afrika. Sasa alikuwa amebeba matomoko, akaamua kupatia mtoto wa Kaparu. Kijana tu ya marafiki. Kaparu alichukua kwa mekasirika. Anapatia mtoto yako maembe ya nini? Nitakage mchezo. Mimi napenda kutengeneza hata nipike supu. Supu ya maembe. Alafu napatia mtoto wangu ati maembe. Itakunyambia ayai. Sikeza na mimi. Kirewa venye sasa watu wako na nguvu, mtu anaweza kukosea mwambie manzi nitakuoga. Sasa Kaparo ile kitu anaweza kufanya usikie vibaya kabisa ni kukunyambia. Juu mtu kama Kaparo, hata wale watu ati wanasumbuliwa na umbu, haushidai kununua dumu, unakuja naambia Kaparo kuja unyambe kwa nyumba yangu. Akinyamba umbu zote zinaanguka. Umbu zinaanguka. Yeah. All right. Tuchomoke ara hizo tukuje kumpata hapa basi Bresha Kapale hapa basi masenare mwingine. Hapa basi huyu jamaa anajulikana kama vile Sanchez. Sanchez mwenyewe ndio huyu. Ameletwa na lile ndege. Sanchez. Pia yeye hapa basi amealikwa na Valeni kwenye ile mishoni. Sanchez. Ala. Kuja kawacho upande wa juu disaini kama hiyo. Maridadi. Sanchez. Asante sana. Huku hapa basi Sanchez ni moja kati wa mama scenery ambao wametafutwa, wanatumwa kwenye mission hapa basi upande wa Africa. You do, man. Hey, look, I'm sorry, DJ. I just didn't want to spoil the fun for you. This is Sanchez. DJ Christian. Pleased to meet you. How you doing, amigo? How are you doing, amigo? Akamwambia basi mimi niko poa. Nimeletwa hapa basi na huyu wazimu. Huyu mtu pande wa kuendesha ndege huyu. Habana machizo. Na akaambia huyu mtu ni mtu wa maajabu. Hata hakuenda shuleni kujifunza kuendesha ndege. Ni wale watu wanajuaga. Ni wale watu tu wanajuaga kitu. Ni mtu sabri ya kinyozi moga. Ni ajafuzwa mtu na kunyoa ananyoa. Sasa huyo naye alijifunza ndege, anaendeshaga na hakuenda shuleni lolote. Kumbe hawa watu wote wenye natafutwa na Velari. Velari amepatwa contract na Colonel Kiemba. Colonel Kiemba ndiyo huyu. Mtazamaji, nataka ushike na uelewe vizuri zaidi. Kuna dam ambayo hapa basi ni dam ya pesa mingi zaidi, na ambao serikali inataka kutengeneza. Unaona? Na kwa hivyo kuna watu fulani ambao hapa basi wanafaa kungolewa, wanafaa kutolewa kwa mashamba zao. Lakini badala watoke wakatengeneza kikosi chao cha kuzuia basi kufuruzwa. All right. Wololo yaye. Washanala. Na kwa hivyo wakati huo huo waliweza kuingilia the J Brothers. Pia wao wameweza kuitwa kwenye hii mission. J Brothers wameweza kuitwa basi kwenye mission, watu kama vile akina Deke Johnson alikadhalika basi na Mark Jeffords. Hawa ndio wanajulikana kama vile the J Brothers. All right, pia wao ni mama scenery, wako kwenye hii mission. Nuna kwa hivyo hichi ni kikosi cha mama scenery fighters. Lakini wakati walifika hapa, Colonel Kiemba aliwaambia, hakuwaambia ukweli. Colonel Kiemba akawaambia kuna watu fulani ambao wametengeneza kikosi cha kigaidi na kinasumbua serikali.
Na kwa hivyo hicho kikosi lazima kivamiwe na kiongozi wao atafutwe. Naona? Colonel Kemba. Colonel Kemba hakuambia stori zote za serikali. Mwanzo kweli ni kuwa serikali nataka kutengeneza dem na kuna watu nataka kufurusha. President amesema hataki kuona mtu akiumia, lakini Colonel Kemba akaamua kufanya mambo kivyake. Unaona? Colonel Kemba akaamua kufanya mambo kivyake. Wacha kwanza waone zile bunduki wamepatiwa. Woi, Mark 2. Gotora. Some museum. Hey man, you shitting us or what? Are you shitting us or not? Or what? If you've got the money. Lakini akadai bora tu pesa. Pesa Sanchez akachukua. Sanchez is the bank. It's the bank. Yeah, Sanchez ndiye bank. Kwa hivyo Sanchez akachukua zile cha pastor kama hiyo. Pesa ziko standby. Wakafahamishwa kibarua ni kidogo. Kuna kikosi cha kigaidi ambacho kimejitengeneza. Hicho kikosi cha kigaidi ndicho ambacho tunafaa kuvamia. Kinasumbua serikali. Wao hawakuambiwa hapa basi bila shaka pale story kuhusu demo yenye inafaa kutengenezwa. Hawakufahamishwa story kuhusu hapa basi bila shaka pale wanakijiji wenye wanafaa kuhamishwa. Wao waliambiwa tu ni kikosi cha kimagaidi. Na kama masenari, hawakuwa na haja basi ya kushinda wakiuliza story mob. Wao wanadai strong ni magaidi na wako hapa Wakafahamishwa hapa ndipo basi kikosi cha kimagaidi kinajulikana kama vile Kurubu, Kurubu tribes. The Kurubu tribes wanakuwa gahara zenye waizi. Sasa moja kati wa Majay Brothers alianza kusikia kutapika. Babarai. Siwachane na hii mogoka. Ha? Siwachane na mogoka babarai. Sasa angalia unatapika. Jike! Mogoka siwezi acha. Sorry. Kisha wakaonesha basi Kurubu tribes. This is the Kurubu tribes. Rebel village. All Kurubu villages are rebel villages. Yeah, wakafahamishwa all Kurubu villages are Kurubu rebels. Hawa hii kabila basi ni watu ambao hapa basi bila shaka pale ni waasi. Lakini wakicheki wanaona kuna kina mama na watoto. Akauliza baka watoto ni waasi, ndio. Msele na mkundu kundukatae. Hawa watoto ni watoto wa waasi na mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hivyo hawa wote ni waasi, ni magaidi. Eh, okay, sawa. Mwanzo mpaka hapa basi Valeri aliuliza, hapa tunaona kina mama na watoto, itakuwaje tena unatuambia hapa basi ati hawa ni magaidi? Lakini punde sipunde walikuja kuona basi the Kurubu fighters. Wakaambua sasa, si nimewaambia eh? Nimewaambia tu hawa watu ni magaidi. Mwanzo walianza kuwavamia, lakini hapa basi Colonel Kemba akadai anataka moja wao akiwa uhai. Mbele Colonel Kemba chenye kona haja sana nacho ni kiongozi wa hawa watu. Stay with him, my man. Don't kill them. Don't kill them. They are the rebel. Tunahitaji hapa basi moja wao atuelekeze pahali ambapo waasi wenyewe walipo. There. Sasa wafuatwe. Swing it. Wafuatwe na wapatikana wakiwa uhai. Mwanzo lazima waweze kuelezea hapa basi bila shaka pale pahali ambapo hapa basi bila shaka pale kiongozi wao walipo. Lakini kidogo hivi moja alipigwa marasi. Cheki. Na wale mama sena fighters wakamaliza. Moja alipigwa marasi kumalizwa design kama hiyo. We want them alive. Punde si punde kaingia kwa msitu na kisha hatimaye basi akaingia kwa kichimba kimoja. There they are. Fuata watu. Wewe usitusi watu weusi. Elewa hapa basi bila shaka pale huyu Cliff Taylor mwenyewe hapa basi is a black ass man. Hapa wakaingia kwa kichimba stare kama hiyo. Kuingia kwa kichimba zinga likaitishwa shasha. We mwanzo walijaribu kupiga marasasi. Wapi? Ah, watu wachomoki. Hapa kuna itajaba sikulipuliwa. Basi walichomua hapa basi. Bunduki nono shasha. Cheku maninu. Gai ngai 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 ngai. Cheki. Ina tupa makombola. Sasa wale wasee kuona hivyo walitoka buga buga kwa kichimba. Cheki, lile bunduki linatoka hapa basi mlimo na gogo naanza kulia tugoto. Habara hii hatuwezi kaa ndani. Wakatoka mbio mbio. Cheki maneno. Wakachomoka kwa kile kichimba mbio mbio. Hey, ni kubaya. Sasa sababu ya kuwakimbiza na kuwafuata stara kama hii ni kisa na maana they want them alive.
wanawahitaji wakiwa uhai. Mwanzo wakiwapata wakiwa uhai hapo, na hivyo tu ndivyo namba vya habari wanaweza jua kiongozi wa hawa watu wako wapi. Mwanzo wanahitaji kiongozi wao zaidi hapa, basi Coral Kemba anamhitaji sana basi kiongozi wa hawa watu shisha. Wa! Ala! Cheki maneno. Oi, Motuli. Hili ni chopa bana. Na bado wanahepa. They want them alive. Kumbe walihepa, wakahepa, wakaelekea mpaka pale ambapo kijiji chao chilipo. Mwanzo ni kawaida basi, hata wewe ukitoroshwa, mtu akufukuze utakimbia ukielekea nyumbani. Kwa hivyo wao walikimbia wakielekea nyumbani. Ah, makusha. Hapa sasa ni kwa kijiji chao. Kuna watu wamefuga ng'ombe. Haya, huyo akapatiwa matunda akasema na wewe gamuri, yani akasema asanti. Hawa na wao chopa ndilo hilo. Ako wapi kiongozi wenyu? Ako wapi kiongozi wenyu? Tunataka kiongozi wenyu. Tunataka kiongozi wao. Yaani wanataka kiongozi wa hawa watu. Kiongozi wao anajulikana kama vile Jode. Jode ndiye anahitajika. Sasa walikuja kwenye kijiji chao. Cheki. Walikuja mpio mpio hadi kwenye kijiji chao. Wakajificha. Na kwa kijiji na vijiji zote za hawa wana Kurubu tribes, kila mtu anakuaga amejibebea bunduki. Kila mtu anakuaga amejibebea bunduki. Chunga. Ah. Wa akaanza kulipua mpaka manyumba. Oye yai. Na uliona hapa kuna mpaka kina mama na watoto. Kuna kina mama na watoto wa raizi. Na wakiona maskani kama hili, cheki venye wanafanya watu. Kuteketeza watu manzi. Kama huyo ni mtu wako uhai na hamna makosa amefanya manzi. Ai. Akaanza kupimwa. Wanamzima mwanzo hapa basi, bila shaka pale amewaka moto riseni kama hiyo. Oye yai. We won. The other one alive. Tunahitaji moja wao hapa basi akiwa uhai. Lazima patikane akiwa uhai. Chopa repere kwa upande wa chini shisha. Kina mama, watoto, wazee, washosho, watu wote ambao walikuwa gara hizi hapa basi bila shaka para kwa kila kijiji. Wakaanza kuchomoka moja baada mwingine, huku haraka tarakibishi wakihepa. Okay, hey, kuna kazi umefanya. Twende tuletee huyo mtu akiwa uhai. We'll cover you from above. Alright. Okay. Yes sir. Red Brown. Alete ule jamaa. Sasa alichomoka ndio hawa watu wadhani chopa limeenda. Sasa huwa tena kujificha. Karajaguha. Seming. Haruni jemano. Karajaguha. Cheki maneno. Kagua. Anakuja cha nyuma, cha mbele. Haruni jemano. Sasa mimi nafanya seming. Lakini alizubaishwa. Kibuyu. Yosio wewe. Ya huyo wewe kufa. Buddy. Sasa wewe. Put the gun down. Akanyang'anya silaha zote. Ero amefahamishwa haba sampeleka akiwa uhai. Mwanzo wanahitaji kumhoji mwana kijiji moja, ili aseme pahali ambapo hapa basi bila shaka pale wale wengine walipo. Zaidi kiongozi pahali alipo. Lakini jamu hitu Red Brown alistuka. Mwanzo aliona kuna manzi fulani kwa jina na Ruth, ambaye ni mzungu na ambaye ako kwenye hichi kijiji. Oye, kuna mtu ameteketezwa hakika akiwa uhai. Okay, Red Brown hajui nini kinaendelea. Wao ni mama Senator waliitua job. Na ukitua job basi unafanya job. Sasa ni kumchukua hapa basi bila shaka pale ule jamaa akiwa uhai. Kisha wampeleke kwenye camp, akasukumua mateso mpaka aseme pale ambapo hapa basi bila shaka pale yule Jode alipo. Mwanzo mtu ambaye anahitajika zaidi hapa basi bila shaka pale sasa ni Jode. Jode ndiye anahitajika sana tena zaidi. There is a white woman in there. Kamuuliza vilani hapa basi, kuna mwanamke ambaye ni mzungu, anataka nini? Lakini ndio akafahamishwa hapa basi she was a nurse. She better keep her ass out of our way. Na vilani akadai hapa basi huyu mzungu I keep her ass out of our way. Yaani asije akaingilia shughuli zetu. We have a mission to kill these rebels. Mwanzo hapa mama Senator waliambua hawa ni waasi. Kisha kumbe ni kweli hapa basi kiongozi mwenyewe alikuwaga raisi Jode. Akaangalia juu. Jode ni mtu mrefu. Ni mtu mrefu sana, hawa ndio wanafuguliaga mifereji ya mvua huko juu.
Aisuru. Kisha hatimaye hapa basi bila shaka pale kuna reporter fulani ambaye kwa raisi na ambaye anaendelea hapa basi kuandika na kuchunguza story kuhusu venye ambavyo serikali ya Central Africa inaendelea kuwamaliza wanakurubu. Lakini mtazamaji utastukia wanakurubu wanamalizwa na Colonel Kemba bila ya kuwa hata president anajua. Hata president hajui vitendo zenye zinafanywa na Colonel Kemba. Vitendo hizi zinafanywa sana sana hapa basi bila shaka pale na Colonel Kemba, lakini hapa basi President Rumbala yeye hajui. Cheki kama huyo venye aliweza kuteketezwa. Innocent person. Mtu asiye na hatia. Ameteketezwa. Na hapa ndipo yule reporter alikuja kuambiwa na Ruth. Ruth akamwambia sikiza. Ukiendelea kusambaza hizi picha na kutangaza story kuhusu yale yanaendelea hapa, huenda Colonel Kemba atakupata na utaona moto. Lakini hapa basi bila shaka para yule mpiga picha the cameraman Vicky akamwambia mimi I am a British journalist and nobody can hurt ya. Acha kwanza nipige huo picha. Uda kiraiha mono una amerefuka sana bwana baka anaguza mawigu na kichwa. Huyo sasa ndiye Jode ndiye kiongozi wa hichi kikosi cha wana freedom fighters. Lakini wao ni ma freedom fighters ili hari Colonel Kemba anawaita waasi. Wale sio waasi, wale ni wana freedom fighters. Stoppers. Captain hears us coming, he's going to bring up Captain. Ala. Captain Velani alifahamishwa sasa ile kitu iko. Tumevamia kijiji kimoja. Kuna kijiji kingine ambacho kiko karibu. Lazima tuweze kukivamia ili tuweze kupata huyu Jode. Is your one day need to sleep. And what I propose is this. Me and my guys go in there and pay a little social call, Ivan. Exactly. Alright. Kwa kile kijiji kingine sasa. Wamekuja kutafuta sasa Jode. Hakuna kupoteza wakati. They are mercenary. Wanaamini Jode ni kiongozi hapa basi bila shaka pale wa waasi. Na lazima atafutwe. Kwa hivyo waliweza kukuingilia wote hapa basi bila shaka pale check maneno. Akina Wichenski. Akina Sanchez. Wololo yaye. Akina J Brothers. Akina jamaa wetu Reba Brown, Cliff Taylor, Velari mwenyewe wote wako ara zenye waizi. Wanataka Jode. Kwa kile kijiji wakachukua ma position. Cheki. Nileo kwa kile kijiji. Kama huyu ya Kioko. Uenda chao. Mawe ya kilimo. Kioko Karash. Musebitaeli. Kaiki. Jiroge gai nae die huyu. Jiroge gai. Nini? Tungwa moja. Arpigwa daga maskini wa Mungu. Ashalala. Velari. Wow. Hawacheki na wao. Wanakurubu. Kabila la wanakurubu. Sasa na J Brothers. Wow. J Brother kasaidia mwenzake. Wengine jeshi wa marasasi maskani zikaanza kulipuliwa. Waka open fire sasa. Wanakurubu. Oye mtoto. Ai. Kwa chile kijiji sasa watu ni kunyeshwa marasasi. Kabila la wanakurubu. Kabila la wanakurubu. Hand grenade chomoa safety pin urusha. Pua. Salala. Wololo yaye. Rebra una yaye ndiye huyo. Kaona ni akina mama ni kuhepa wanahepa. Ingawaje ni masinari, lakini jamaa wetu Rebrown anaona kuna kitu ambacho akiendi poa. Musema mukonyo. Ndiye huyu Musema mukonyo. Kwenda kumkata shingo kumaliza, akaona bibi yake na watoto wake. Ai. Hata pale tunaambiwa bado hata hawa ni magaidi. Rebrown akashindwa kumnyonga. Huyo ni mama na watoto. Na hata kama tunaambiwa hapa basi kuna waasi, sidhani hao ni waasi. Haya, akachomoka. Jamaa wetu Reba Brown. Maskani likalipuliwa. Cheki vinyo
jinsi ambavyo wanafanyia wanakijiji maskini wa Mungu. Huku wakiwaita waasi, huku wakiwaita waasi, ili hali hapa basi ni wanakijiji wa kawaida. Ingawaje ni kweli kuna freedom fighters arise, lakini wengi ni wanakijiji. Hawa ni kulinda tu, wanalinda vijiji zao. Chukua marasasi. I want you to tell every... Kisha huyo akaambiwa, sikiza mbaruya, nataka uambie mbaruya wote wenye wako huku ndani watoke, wakuwa wamechukua mikono juu, kama sio hivyo tutapiga kila mtu marasasi. Waambie. Akawaambia, oh, wana wefe. Aibulungi na matuata, asakunjani. Kumanyi zanda pezuri matuata. Aiseka nyi chomanje, so for this moment, so speed it up. Aibulungi na matuata. Ya, kama hamtaki kupigwa marasasi, kila mtu achomoke. Yeah. Achomoke akuwa ameinua, ameshika kichwa. Sasa, juu, enyewe hata wale waasi walikuwa hapa, walikuwa najua kuna kina mama na watoto. Kwa hivyo wakaona, kuliko waendelee kupigana na wanauawa, wanamalizwa, na kadhalika basi, watoto wao na kina mama wanaendelea kudidishwa, wakaamua kujiasiramisha. Mwanzo wanajua, hii, hapa basi, hichi ni kikosi cha wanajeshi ambacho kimekomoro naye Colonel Kemba. Na hawa watu wote ambao wako araizi ni watu wa kabila la Wakurubu. Hawa ni Wakurubu. Kwa hivyo Colonel Kemba akafahamishwa hapa basi aweza kukuingilia. Colonel Kemba alianza kukuingilia sasa hapa basi stara kama hii. Mwanzo Colonel Kemba chenye haswa anataka sana sana ni kiongozi wa hawa watu, yani Mr. Jonde. Alright, Jonde ndiye anahitajika sana tena zaidi. Jonde ndiye anahitajika sana tena zaidi. Kwa hivyo aliweza kukuingilia sasa Colonel Kemba na kikosi chake sasa cha African Soldiers. Mama Senator wameweza kwa compromission. Tujapata huyo mtu unaita sijui ati Jonde. Colonel Kemba. In. No one let her in here. Get out of here. Nani alimuita huyo manze? Walicheki wakaona Ruth. Ruth wako hapa. Die. Do you and your buddies, tough guy. Ma America wa ina gani mnaua innocent people? Kiarato ulia, si tuko job. Uje brothers anasema wao wako job. Wanaulizwa kitu gani? Haya. Colonel Kemba sasa. Mutuli Kamade You Rasadi Wakioi Amonyota kujeni nyinyi wote. Haya, wote waliweza kuitwa. Kuna watu fulani wamechaguliwa. Kuchaguliwa na kuja raisi Baka Nyabura na wamai wote waliweza kuitwa cheki maneno. Kumbe yule mpiga picha, yule journalist alikuja kaanza kupiga picha raisi. Yule journalist sasa alianza kupiga picha, hana wakaulizwa ako wapi Jonde. Mwanzo wanataka kutengeneza onyo, iwe onyo kwa wengine, Jonde ako wapi? Ai, yani uko na hakika huyo jamaa atauwa watu? Ai, hawezi kuwaua. Ay, hawa tu sini watu wengi sana. Where is Jonde? Walikataa kusema. Wanakurubu tribe walikataa kusema pale mapu. Jonde! Jonde ku! Oh. Uliya soo uwa. Digi uganie. Make an example. Wauwawe, iwe onyo kwa wale wengine. Hawawezi wakasema maskini walinyeshwa marasasi. Ah, innocent people, watu wasio na hatia, ikiwemo mpaka kina mama. Sasa Ruth ndiye alikasirika. Why are you killing innocent people? Mbona mnaua watu innocent? Haya, anikeli mune kiamoraga. Na hii mtu ni kimoda, anaua watu innocent star kama hiyo. Sasa Ruth alijam. Na Ruth anakuaga nasi ni daktari. What's the matter? Don't you want a piece of the action? Eh? Nini mbaya na wewe? Eh? Mnafurahia sana mkuua watu innocent. Ni magaidi. Anybody, I just happen. Magaidi gani? Eh? Mimi kazi yangu ni kuwasaidia. Venye najaribu kuwasaidia tu kuatibu tu vidonda tudogo tonye tumewaumiza, hawa nao wanaongezea mavidonda mingi za marasasi na kuwaua.
kazi gani mnafanya Americans? Kidogo mpiga picha akaonekana. Na amechomoka upande wa Uingereza, yani no British. Oh. We, unane? Hey. Victor Watede dakile goku. Oh. Wewe mara moja kimoni nieta yani Victor Watede bio bio. Wewe unakuja kupiga picha ya rais. Mimi sina ubaya. Victor Watende napiga picha. Oh, unapiga picha eh? Unaona hapa ni uniform za wanajeshi ziko hapa na unakuja kupiga picha. Citizen Johnny Victor Watende, wewe unakuja hapa kupiga picha. Kabisa kabisa eh. Okay. Sidikisha huyo mtu. Jamaa akajaribu kujitetea. Na hapa ndipo Ruth alimwambia, tafadhali usijaribu kufanyia huyo mtu venye unafanyiaga watu. Hapa kuna ma witness. Stay out of this. The man is right. Go back to your place, Miss Warwick. Kim, I'm warning you. There are witnesses here. What? Warning me? Warning mimi, mkuu wa amri jeshi mkuu. Wewe kofru. Ebu sidikisa Victor, Victor Watede muoneshe jia. Muoneshe. Ndio huyo mimi, Victor Watende, nikisidikishwa, nipelekwe kwa station. Oye, peleka ya biguni. Rrrr. Maskini, pigwa risasi. Victor Watende, nimetedewa. Ololo ya ye. Arapigwa marasasi maskini kumalizwa yuro mpiga picha. Na ni journalist. Journalist. Ah, manzari jam sasa. Witnesses? Huh? Witness wako wapi? You are the only witness here. Manza kumwambia hata wewe. Sasa huyu umemuuliza nini? Eh? Kwani wewe ni mwanaume wa aina gani? Unaua mtu innocent. Cheki umevenye umeua watu wengi. Really warned. And if you really want to help. Kama unataka kutusaidia tuambie pale mapo Jode alipo. Fuck you. Mimi? Eburudia. Pule! Gikorora. He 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 he. Unanitambea gikorora. Yaani mate yenye mebatizwa na kamasi. Ero wa gikorora ni kumaanisha mate yenye mebatizwa na kamasi. Akawekelea manzi kofi. Manza kamwambia na wewe utajua mimi ni Mwamerika. In America, men don't hit women. Venyo men. Fanya hata wewe kamata. Haya. Haya. Eh, piga ya risasi ya matubu. Piga ya risasi ya matubu. Eh, alikuingilia Ray Brown. We, this is an American woman. Sasa wote walimgeukia hapa si Kemba, Colonel Kemba, wakamwambia no Kemba. Uwezo kaua manze mu America tukua hapa. Kwanza hata wewe unajifanya mzuri kitu gani? Sasa manze amesaidiwa na Ray Brown na bado anabutusi Ray Brown. Sasa baada ya masaa kadha wakadha hapa basi Colonel Kemba aliweza kumuita kwa ofisi mwake hapa basi bila shaka pale Velari. Mwanzo Captain Velari ndiye anaongoza kile kikosi cha masenari. Akamuuliza, itakuwaje hapa basi mimi mkuu na amri jeshi mkuu munanihanda mbele ya wanajeshi wangu kwa sababu hiyo mwamanze mwa America. Mkina kamambia ungeweza kuwa mwa America tukua hapo. Wewe, next time I will kill you. Once again, Mr. Varelli. I will kill you. If that ever happens again, I will kill you. Sawa? I've known Juande since we were in school together. Akamwambia najua Juande ni mtu mmoja na ambaye ni hatari kubwa. Mwanzo tulisoma na yeye kabla hajaanza kikosi cha kiasi. Na ile kitu iko, sasa tutahitaji mtu mmoja kutoka kwenye kikosi chake atupatie information. Na kuna mtu kwa jina la Sergeant Obote. Sergeant Obote atakuja kutuelezea pale ambapo tunaweza pata huyu mtu. Juu kama yuko hapa juu itakuwa ni shida. Lakini Sergeant Obote anafanya kazi kwake Jonde na atakuja kutupatia information. The group of scout in the army that's familiar with the terrain. He is now on the train to Lahoga Station. He'll arrive at 7 tomorrow morning.
We're very lucky to get him. Why's that? Most of my army is Mambandi, my own lineage. We are the dominant tribe of the Shinkasa. The Karuba are bush dogs. Bush dogs. Bush dogs. Well, I don't care what kind of animal he is, Colonel. As long as he helps me nail the guy. I'll have a chopper pick him up in the morning. Na kamwambia skiza, venye ulikuwa najaribu kunipiga risasi na mimi nilikuwa nimeweka kombora standby. Hii ningeingiza kwa manyunguru zinikurupue. Usiwai cheza na mimi. Ni unasikia kidai hapa basi, yule Colonel Kemba anadai kama kuna watu na kabila ambao wanachukia sana, ni kabila la wana Kurubu. Na kwa hivyo yeye anaekaga kwa kikosi chake cha wanajeshi, anaeka kabila lake. Mwanzo anachukia wana Kurubu. Hata hivyo, akadai kuna mwana Kurubu moja ambaye anafanyia hapa basi Jonde kazi. Na atakuja kuwapatia information kuhusu Jonde. Naye Verari alikuja kumuonya sasa Ray Brown. Alikuja kumuonya Ray Brown. Verari sasa. Bravo. Akamwambia skiza, siku ingine ukai kujaribu kucheza na mimi nikuwa kwenye mission ya kazi. Let me make something straight with you. Don't you ever come between me and the money like you did today. Yeah, don't you ever come between me and the money. Unasikia? Siku ingine ukajaribu kumuhanda mduzi mwenye amenipatia job, I will kill you. That woman is not a big deal. Hatuwezi tukaharibu mission yetu kwa sababu ya huyo mwanamke. Kwa hivyo siku ingine usiwahi jaribu. Ukijaribu, I will kill you. Na uende kwa radio station ukachukue Sergeant Obote. Nulimo! Ray Brown ana jam lakini hana la kufanya. Wewe bwana, unamuuliza nini? Haya, ambia huyu mtu wako achunge bwana, tutamtoa figo na tuikule ikiwa nyama choma. Muende kwa radio station. Mchukue Sergeant Obote. Sergeant Obote anakuja kutupatia information kuhusu pale ambapo Jode alipo. Hakufurahia. Jamaa wetu Cliff Taylor hakufurahia mwanzo. Cliff Taylor ni rafiki mkubwa wake jamaa wetu Ray Brown. Kwa hivyo venye ambavyo Ray Brown amehandwa hapa basi Cliff Taylor hakufurahia hata kidogo. Haikuwa furaha yake hapa basi Cliff Taylor hata kidogo. Kuona hapa basi huyu mtu akihandwa hakuenjoy hata kidogo. Alright. Sawa sawa. Asante sana tena hapa basi pozi kinisha. Hata hivyo moja kwa moja walielekea kwa radio station kwenda kumchukua Obote. Santa sana wakakuingilia na kisha basi Obote ndio huyu. Sergeant Obote anafanya kazi na Jode. Lakini sasa anapatiwa alipatiwa pesa akuje aelezee pahali ambapo Jode alipo. Wakati ambapo wako kwa radio station, walikuja kaona manzi anahandwa. Kumbe manzi kuna vitu zake zimekuja na hapa basi Colonel Kemba amedai manzi asisaidiwe. Sasa manzi anazuiliwa kuchukua madawa zake. Mwanzo anakuaga nasi. Mommy, what the hell is going on here? This never happened before. This has never happened before. Mimi nafaa kuchukua vitu zangu nilipe. Nafaa kuchukua vitu zangu. Ni nini? Nakatazwa kuchukua madawa ni katibu wana kijiji. So jaiko kitu gani? Hii ni bunduki, nasikia? Ati anafaa kulipa. Na nikiangalia hapa naona kama amelipa. Nimekuonesha nini bunduki? Mina kuona gogaga mtu gumu ya masikio. Si hata unaona amelipa, basi. Saini hapa amelipa mara moja. Hata mimi nikiangalia vizuri naona kama amelipa. Hii mtu amelipa. Okay, basi. Patie mizigo yake aende. Mara moja. Kweli amelipa. Huyu analipaga hata kabla hajalipa, amelipa. Elewa, yule soja anajua hapa basi hawa ni mama senare wake Colonel Kemba. Ala, kwa hivyo manze for the first time aliweza kufurahishwa na kina Ray Brown. Mwanzo Ray Brown wamemsaidia. Ray Brown wameweza kumsaidia manze mbele hapa basi manze alikuwa amehandwa kubeba zile vitu zake. Madawa, yani vitu kama vile painkiller, my injectors and my injections hapa basi na kadhalika. Mashindano za kudunga watu na kadhalika. Na alikuwa anazuiliwa kuzichukua. Tomorrow we will attack the perimeters of this sacred village and kulingana na information yenye walipewa na Obote. Kulingana na information zenye walipatiwa na Sergeant Obote. Wale sasa wataenda kumvamia nani? Wataenda kumvamia Ojonde.
wataenda kuvamia Jonde, mwanzo wameshaelezewa pahali Jonde alipo. Miradi aliweza kuwapatia basi, aliweza kuwaelekeza. Akawaambia hawa tunaenda kwa mlima. Tunaenda kwa mlima kuvamia Jonde. Mwanzo Obote ametuelekeza mpaka pahali ambapo Jonde alipo. From what Kiemba and Obote tell us, they always fight with their backs to the villages. That's the way they do it. And from what Obote hears, that's what their goal is, to defend their most sacred village. Without that, they don't have a tribal land. Na kwa hivyo tunaelekea kwenye kijiji chao. Tunaelekea moja kwa moja hadi kwenye kijiji chao. Now, Jay Brothers wako hapa. In here from the west. Kiemba's men will take two columns. We'll take the wings. That's it, guys. Kila mtu akae standby. In 13 minutes, exactly. Wakapewa hadi masaa na wakati ambapo watachomoka. Or you get... Lakini punde si punde, wakasikia chopa upande wa juu. Huh? Wakaambiwa kabla hamjaenda job, kuna kazawadi kadogo hapo upande wa juu. Wee, ati kazawadi. Inaweza kuwa ni nini? Sasa wakaanza kujadili na ai, pengine ni tuseme soda na mikate, ama pengine wameleta kitu kama vile kamnyweso, pengine wametuletea podi podi. Kaona chopa na dai, hii ni podi podi. Hii ukiona chopa imekuja hapa, hii ni chopa imetuletea kamnyweso safi, kamnyweso mzuri ya kukunywa kujiburudisha, hii ni podi podi. Hey! Leo wameambiwa tu wameletewa zawadi, hawajui ni nini. Sasa wanadai hapa basi wanadai hapa basi ati sasa ni podi podi. Cheke maneno. Hii ni podi podi imeletwa na chopa. Lakini kushtukia, kumbe ni mamanzi. Wala lalalala. Hei, babarai. Hehehe, sio podi podi. Hii ni tam tam manzi. Wewe, kumbe wameletwa hapa basi vidosho dosho. Alafu sasa cheki wale masoja, masoja wake Colonel Kiemba, wao hawajaletewa, mama senare tundi wameletewa. Wale masenare, wale masenare tundi wameletewa. Wale wacha nikuambie, hawa sasa ni kuthege nether, kuthege nether. Wacha kwanza nimalize kupiga hii boza. Lakini mamanzi wakasikia hawa watu wananuka, hawajaoga. Mpaka Verari alikuja kuuliza, hey, what's up? Mamanzi wakadea watu, they are stinging. They sting. They stink. Okay. Hey guys, you stink. Have a shower. Guys, stink. You guys stink. Nini? Mwanaume ni kunuka jasho. Kwani iko gani? Kale gani? Mwanaume ni kunuka jasho. Wakaambua basi, mademu anahitaji muoge. Kwa hivyo venye mtafanya, mtaelekea hapa basi amtoni mkaoge. Kila mtu akashikilia demu wake stara kama hiyo. Ibi, mpaka Verari, we, Captain mpaka wewe. Ai, tulikuwa nadhani ati songo sasa unakaa hivyo Kafka. Ke nini? Captain Velari. Wae! Wale mama senari ni makrezi. Wanavuta bangi, wanajitupa baharini wakua vinui. Check maneno. Wakua vinui. Ai ai. Inda. Mpaka na Brown, wata kujisunda hapa basi kwa bahari stara kama hiyo kuogelea. Ilikisha hapa basi kutoa ule ile harufu baya. Ai. Rojia si ati natoa guu ati nioge. Hapana, hoja yangu sikuwa naoga bereni kabla hamjakuja. Revise them, hapa rasha kafara, kila mtu ni kujienjoy. Sasa cheki kama huyu anatoka akiwa kinui. Cheki, anatoka akiwa kinui. Kagua. Oi, wewe, yule dada na nie, mimi nimekuwa msafi sasa. Cheki kama huyu ako kinui. Wewe, twende, twende, kale gali. Siku kui na saga mapema. Siku kui na saga mapema. Sasa, kila mtu akachukua de moja moja, wakabakia wakiwa wawili. Haya. Haya. Muikali. Naku. Utawezana na ndume wawili kweli? Ha? Manza kawambia ndiyo. Wae, unataka huyu ama mimi? The Brown anambia jamaa. Haa, sidiyo sinaona niko na saidongi biri. Ato saidongi biri, wee, tutaenda hivi tuito tukua wawiri, wacha mini ede. Akatangulia hapa basi bila shaka fara jamaa wetu Kriftera. Akatangulia kwenda kumchukua yule manze. Sasa Le Brown akabakia kukauka. Basi wakaenda kujienjoy na kusherehekea disene kama hiyo. Wakati ambapo hapa basi rafika nyakati za jioni jioni.
Kumbe naye mwanzi wetu basi alikuwa ameamua kuja kumtafuta hapa, basi bila shaka para jamaa wetu Reba Brown. Mwanzi wetu Ruth, yule daktari hapa basi yule nasa aliweza kukuingilia kuja kumcheki na kumtafuta hapa, basi bila shaka para sasa jamaa wetu Reba Brown. Haya, kumbe alipata Reba Brown akiwa Kinui. Sasa Reba Brown alimwambia, come on, you see mine, now I see yours. So you've seen mine? Now let me see yours. Yeah, umeona manyugurusi yangu, sasa na mimi wacha nione saidongi yako. Jua there is no way unaweza kuja unione namna hii alafu ati we si ungefuga macho. Lakini maza kamwambia nimekuja kukuambia santi. Mwanzo pale kwa radio station. Ulinisaidia. I don't think that way. Lakini mwanzo kamwambia mbali na hivyo, kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia. Ingawaje wewe umekomboro kama masenari na Colonel Jonde ama na Colonel Kemba, nataka kuonesha kwamba na kweti wale watu ambao mnaua, they are not rebels. Hawa watu sio waasi. Hapana, they are freedom fighters. Wanakurubu ni watu ambao wanapigania haki yao. Na ukitaka kuamini, kuja nikuonyeshe. Hey, why don't you stay here? I can be normal. Wait, you come with me. Manza kamwambia come with me. Ilwa sasa manza nataka kumuonesha Reb Brown kuwa he is fighting on the wrong side of the war. Yani anataka kumuonesha haba basi bila shaka pale anapigania mtu ambaye hafai kupigana. Kuvyo manza kamwambia, kaa kwa jeep, nikakuonyeshe manino. Alright, asanta sana. Na ikawa ni vivyo hapa basi wakachomoka stara kama hiyo. Hapa basi manza wetu Ruth wakuona jamaa wetu hapa basi Reb Brown. Manza kuna kitu nataka kumuonesha. Nevelali akaona. Nevelali alifahamishwa na Colonel Kemba kwamba na kwetu Ruth sio manza mzuri hata kidogo. Nevelali akaona Ruth wamechomoka hapa basi na Reb Brown. Alright, na hapa nipo manza iliendelea kumwelezea jamaa wetu akamfahamisha wanakurubu President mwenye na tawara ni mkurubu. Na ni kitu ambacho hapa basi akifurahishi huyu Colonel Kemba hata kidogo. Na hata kama Colonel Kemba anaendelea kuangamiza watu na wanakijiji, hapa basi President hajui. Hii yote ni mipango yake Colonel Kemba. Alikuja kuletwa raisi na akakuja kuona sherehe hapa basi bila shaka pale za wana. Mamanze. Nyonyo ndizo hizo. Mamanze wa wanakurumbu ambao hapa basi ni katika harakati ya kusherehekea nini? Kusherehekea hapa basi kuwa wasichana wakubwa. Mwanzo huwa hapa basi wanatayarisha wasichana wao. Unaona? Ile unaitaga female genital mutilation. Sasa hawa ni wakati wametoka hapa basi bila shaka pale baharini. Ilikuwa ni kawaida basi ya wanakurubu wasichana wao basi wanatayeli kama tu wanaume. Kwa hivyo hizi ni nyimbo na sherehe za kutayarisha za kutailisha wasichana. Ala. Alright. Sorry. To initiate girls into adulthood. Yeah, manza kamwambia hapa basi sasa hawa ni ile hali kadhalika. Ndio hiyo. Hii ni ile hali kadhalika kutairisha hapa basi wasichana. Sasa wanakaribishwa kuwa hapa basi bila shaka pale watu wazima. Cheki venye wanawaachilia nyonyo upande wa nje. In the olden days. Manza kamwambia sasa unaona kama ni pale kama kule Amerika. Mujaribu kuachilia nyonyo style kama hiyo, wae. Kinaduga ninadani kani wanakibisa. Lakini huko sherehe zinafanywa stara kama hiyo. Is a traditional dancer. Wewe. Na unaona wasichana ni wasichana wakubwa. Na ni wasichana wamejiweka vizuri, mwanzo unaona bado nyonyo zinakaa kabisa. Steady by. Zinasema ni saa sita. Unaona? Ni wasichana walio na tabia. Wewe. Nyonyo siko hiyo na haijawekwa sodoria. Na inakaa tu steady by. Unaona? Inakaa tu steady by. Kama ni pahali tuseme for example pahali kama kwa Kiogo. Huh? Mademu wakae design kama hiyo. Oh, yeyai. Wala la yai. Tabidi waitiwe Kanyari. Haya, okay, alright. Sawa sawa beshi. Jamaa wetu alikuja hatimaye akaweza kuletwa disini kama hii mpaka akaletwa pale ambapo Jode mwenyewe alipo. Manza alikuja kumleta Reb Brown mpaka pale ambapo Jode alipo.
Na Jode alikuwa anajua Ray Brown anakuja. Mwanzo Manzi anajua vizuri zaidi. These guys are mercenary. Manzi wetu Ruth anajua hawa watu ni mercenary. Wao ni kulipwa tu wamelipwa wafanye kazi. Si ati wanapigana wakuwa na nia yoyote. Ah, ni watu ambao hapa basi wamelipwa. Ndio. Na ndipo Jode alimwambia yeye angekuwa na pesa zetu angemlipa. Na kamuuliza, kwa nini mnakubali kina mama na watoto wauawe? Kwa nini msilete wa kina mama na watoto wazungu hata sisi tuue? Hongja. He says you're strong warriors and you've earned the respect of the Karubu. You fight like the Karubu, almost like guerrillas. But he's confused about something. Why do you allow the Karubu women and children to be killed? Is it a tradition of the white warriors? Huh? Kwa nini unakubali kina mama na watoto wauawe? Jamaa yetu anamwangalia tu unachidwa mudu huyu uli. Bona anakaa kama ngangaduma. Nguze ngati stole tu wale babulala. He wants to know if you're going to bring women and children along next time you attack them so they can kill some of yours. Yeah, anataka pia uweze kuleta basi wazungu kina mama na watoto. Ili pia wanakurubu waweze kuua kadha wakadha. Kwa sababu kwa nini mtu kama wewe unakaa uko na sura nzuri? Unaruhusu kina mama na watoto wauawe? Ukiangalia na akitazama sura yako anaonekana wewe ni unaoneshana ni mtu ambaye uko na utu. Umemfurahisha sana. Mwambie sina ubaya. Very confused. Yeah. Tena Joda kamwambia hapa basi kama anaweza kubali kumfanyia kazi, anaweza mlipa na ng'ombe. Juu yeye hana pesa. Kenya konako ai Kenya konacho tu ni ng'ombe. Kwa hivyo kama anaweza kubali ng'ombe tano, anaweza mlipa nazo. He says you're a strong warrior and if he had money he would pay you to fight. He wants to know if you wouldn't maybe take a couple of cows. Yeah, would you take a couple of cows? Ati ng'ombe. Magare Brown akacheka akashindwa. Sasa seriously ng'ombe nitapeleka wapi? Hata hivyo Jonda alichomoka na kada hii. Yange kuwa na pesa angekomboa mama scenery. Na akacheka kijamaa itoka wewe sio mbaya sana. Hii jamaa yetu anashangaa na urefu wenye uko na huyu mtu. Eh? Vavarai bado analicheki namna hii. Mimi naona ukikaa ngangaduma, alafu hiyo urefu uko nao Vavarai. He? Umekuwa mrefu sana bwana. All right. Sawa sawa. Hatimaye nipo Manza alikuja kumleta jamaa wetu sasa pahali yeye anakaaga. Eh, karibu. Karibu nyumbani hapa nipo kwangu. Haya. Yaani hapa nipo home. Eh. Kweli uko na bomba la nguvu. Kamwambia kweli hapa basi uko na bomba la nguvu. I've been in the valley 7. Na hii picha ni ya nani? Kamwambia it's my aunt. Yeah. Say, was this taken around here? Yeah, things don't change much today. I took that the first day I got here. You don't mind me snooping around, do you? No, I got nothing to hide. Where are they? They're gone. Where? The States? No. They were murdered. Oh. Yeah, akamwambia huyo hapa basi bila shaka parani anti yangu na Manasi wawili. Waliuawa. What? Nani aliwaua? Nipo sasa Manza akamwambia live. Waliuawa na wanajeshi wake huyu Colonel Kiemba. Colonel Kiemba, wanajeshi wake walikuja wakuwa levi. Anti yangu tulikuwa naye ara za nyewezi. Wanajeshi wakakuja kuwa walevi. Wakawashika anti yangu na Manasi wengine wawili. Wakati huo mimi nikajificha kwa msitu. Wanajeshi wake Colonel Kiemba wakawashika wakawanajisi. God damn thing. Wakawanajisi, just imagine. Right. Wakawarape. Wakawatendea vitendo vya kinyama kabisa hawa wanajeshi. Wanajeshi ambao wewe una support. Nikaangalia hivi nikaona Manasi wawili na aunti yangu wakitendewa unyama, kunyongwa, wakinajisiwa na mwanajeshi moja baada ya mwingine. Wakawanajisi, wakawanajisi, wakawanajisi hadi wakawamaliza. Ili kuficha evidence wakawakatakata na wakawazika. Wakawakatakata na wakawazika staili ya unyama. Sitaisahau kitendo walifanyia aunti yangu. Sitaisahau. Oi, sahau, sahau. Tulia, tulia. Tulia. Mimi nasikia sijui nataka nini sasa na nimekumbuka hiyo kitu nikasikia vibaya. Okay, wacha nikupea mate. Wacha kulia. Oh, nyamaza mtoto. Mm. At least hiyo inafanya nisikie vizuri. Oh, shika ingine. Mm.
Angalau. Igine, igine. Usirie tena hii we. Usikubuke hii. Akasahau. Kube mate pia inakuaga. Inaweza fanya mtu asahau. Kama venye mtoto akilia anapatia wanyonyoa na nyamaza, kube mtu mzima naye akilia anafaa kupatiwa mate. Unaona? Hiyo ni kitu mimi mwenyewe nimediscover sasa. Watazamaji, I think mimi nafaa kuwekwa kwenye Guinness Book of Record. I have discovered something. Kama venye kuna watu walidiscover gravity, mimi na mimi nimediscover mtu mzima akiwa na hofu na alie, utake nyamaze mpe mate. Hiyo ni discovery. Na mtu akidiscover kitu anaekagwa in the Guinness Book of Record. Kwa hivyo tafadhali watu wa Guinness, nileteeni Guinness ili niingie kwenye Guinness Record. Hai Shuru. Hata hivyo basi waruweza kuzungumza jamaa wetu hapa basi bereshaka pale Reba Brown wakiwa na manzi. Wakajadiriana stara kama hiyo na kafahamisha Reb Brown. Enyewe ilibidi manza mwambia kila kitu, akaambia Reb Brown kwamba na kweti president ni mtu mzuri. Mwanzo hata yeye ni mkurumbu. Lakini Colonel Kemba huyo ni mnyama. Kwa hivyo kama Mera Brown ujua unapigana kwa pande gani na ujua huyo mtu ni mtu aina gani. Mwanzo huyo mtu kwa hakika ni mnyama. Huyo mtu ni mnyama ishi. Huyo mtu ni mnyama. Alright. Na basi hatimaye jamaa wetu akarudi. Hata rafiki, hey, cheki jamaa, nimetoka kulia mudu. Nimetoka kulia mudu hii jamaa. Hey. Ha, kufika hapa akaona watu bado wanaendelea kusherehekea sherekea wakivuta bangi huku wakikunywa podi podi. Wakati huo huo asubuhi na mapema basi siku iliyoweza kufuata. Sikiza. Hai, traf kidogo hapo. Traf kidogo ya nguvu za umeme. Alright. Colonel Ombote aliwaambia wasije wakawa na wasiwasi mwanzo eti watampata Jonde kwa kijiji. Kwa hivyo wao wanajiandaa stara kama hiyo kuelekea kwenye kijiji. Wanaelekea kwenye kijiji. Mwanzo wako na hakika, mwanzo Colonel Ombote aliwaambia pale ambapo atampata Jonde. Lakini kumbe Jonde wakuwa wanamgojea hapa basi, ama wakuwa wanaelekea kwenda kumpata Colonel Jonde kwa kijiji. Kumbe naye Colonel Jonde amewagoja kwa njia. Naona? Colonel Jonde amewagoja kwa njia na mwenyewe ndio huyo. Colonel Jonde akuwa na kikosi chake cha wanakurubu Freedom Fighters. Akiwa hapa basi na kikosi chake cha wanakurubu Freedom Fighters. Akawanza. Cheke maneno. Aliwanza sasa. Hawakutarajia kumpata Jonde ya raizi. Sasa Jonde aliwavamia. Cheki. Jonde anataka kumuua Colonel Kemba. Nia yake ni kumuua Colonel Kemba. Bash. Kitanzi sasa. Sasa hapa kukaweza kuanguka kitanzi, tazama. Hapa kukaanguka kitanzi. Kagua. Wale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 l
Kurumbu Freedom Fighters sha. Wana Kurumbu Freedom Fighters. Wala la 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 la. Anshalala. Check Marino. Kiamba is wanted dead by Kurumbu Fighters. Wakawanza sasa. Check Marino. Why? Kitanzi baina hapa basi ya wasi ya nchile kikosi take Corel Jondo. Mama senero walikuwa gara zonyo hizi mama senero wake velari. Arkadharika sasa wamezingiru wakina Ray Brown. Wamezingiru. Kwenda kumpiga Ray Brown risasi. Alikuwa memlenga na akamuona. Akawachana na yeye. Wee. Wako wengi mbaya mbovu. Wako wengi mbaya mbovu. Attack.
wengine wakawachiliwa. Why? Wanakuja kwa fujo, ushujaa, vita na udaremo, basi wanakuingilia nayo sara kama hiyo. Sasa wale wana Kurubu Freedom Fighters. Kurubu Freedom Fighters. Mama Senior wako na zinga deadri deadri. Wako na mabunduki hatari hatari. Lakini ma Freedom Fighters hawataki kujua. Why? Colonel Kemba akaanza kuitisha backup. Colonel Kemba sasa anaitisha backup mwanzo hapa, basi kumeharibika. Colonel Kemba anaitisha usaidizi mbele hapa, kumeharibika. Wow, wanatumia mahadi grenade, lakini mashambulizi cheker to piga huyo mara sasa. Sanchez alipigwa mara sasa kumalizwa. Sanchez amepigwa mara sasa, na kwanza ni Jonde mwenye amempiga mara sasa. We Re Brown hapa kimeumana shasha. Oi Sanchez, wepo aina kwandie po de kusemba kuisha maneno. Why? Aish akamweka kando. Sasa akiwa na machungu zaidi, jamaa wetu Reb Brown akachukua lile zinga shasha. Cheka maneno, akachukua lile zinga akiwa na hasira shasha. Wakumbaka na mabazuka, wakumbaka na mabazuka shasha, yani makorobosta. We fanyani hivi, lazima huyo demdi ametusaliti, tuma watu waende wamteke nyara, wamurete kwenye kampu langu mbio mbio. We wanaendelea kukaribia, tuingie, tuende, tuende. Wanaingia kwa wingi sare kama hiyo, lazima tupate hawa watu. Eh, wasee tuhepeni, wasee tuhepeni. Wakaanza kuhepa mpaka mama senari sasa. Mwanzo wana Kurubu Fighters wanakuja kwa wingi zaidi. Wana Kurubu Fighters wanakuja kwa wingi zaidi. Wee wameanza kuhepa sasa. Hii ni kumaanisha basi wamewezwa, hii ni kumaanisha wamewezwa. Wana Kurubu Fighters hapa basi wamejongeria na wamekaribia zaidi. Kurubu Fighters wametega mpaka makombora raizi. Washalala dinga reka rus kontrust taraka mayor akiwa ndani, jamaa wetu Re Brown dinga reka fanya sima sota taraka mayo. Jai brothers wakadai wasi tu hepe manzi. We this is an ambush, pigo rosasi na wewe. Ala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 l
bana. Pado piga pia amepigwa marasasi. J Brothers wakadai sasa ile kitu iko hapa hakika ni kuhepa shasha. Hapa ni kuhepa. Wow! Wamevamiwa kuvamiwa. Cheki, wanapelekwa mpaka Verade ndio huyu. Kukimbizwa sasa kupelekwa mbio na Atheri Mercenary anapelekwa mbio live and direct. Hey, hawa ma freedom fighters amana machizo. Wase tuendeni. Akopera Brown amekufa, amekufa ya okay. Erwa Dinga renye alikuwa amembeba hapa basi Le Brown aliweza kuanguka. Kwa hivyo wakadai ati amededi sasa hapa basi waepe. Chopa zika kuingilia sasa. Chopa zake Colonel Kemba zika kuingilia. Kuona venye kumeharibika. Sasa ni kutupa mamisa sasa. Mamisa. Mamisel, wamewawa wengi sana pia wao hapa basi bila shaka pasi. Tuende, kuna kuogopa, tuwakute. Nini, wanamtaka Colonel Kemba, wanataka kumuua Colonel Kemba. Na Colonel Kemba amelitichupa, zinaangusha hapa basi bila shaka para makumbura stara kama yu shusha. Wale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 l
Hali ya hofu ikatangazwa. Ikawa sasa ni watu wote waweze kurudi kwa machimba. Kila mtu arudi kwa kichimba mwanzo, yani kwa zile mashimo zao. Kisha na maana kiongozi wao, yani Jonde, amepatwa. I'd like to know how the hell they knew we were coming. Yeah, I think TJ could have told me. Yeah, he's in with the gas. The nurse. Hukuwa na dai itakuwaje? Nani anaweza kuwa hapa? Basi bila shaka pale ni tusaliti. Lakini Colonel Kemba akadai msaliti sio mwingine, msaliti hapa basi bila shaka pale ni Ruth. Ruth lazima ndiye aliweza kutuseti enyewe kwa vita leo hii. Hata wao wamekubali, wamewezwa. Walimwacha jamaa wetu akiwa hali mahututi na wakadai ati amekufa. Jamaa wetu naye wakati anakuja kujisikia waasi, yani kile kikosi cha Freedom Fighters kikakuingilia. Thank you.
Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka wewe. Fanya. Wewe. Aliharakishwa disaini kama hiyo. Hei. Na lile bunduki kumbe lilianguka ara zenye waizi. Wewe. Wakabeba hiyo. Lakini kwa kijiji na kwenye territory zake hapa basi Jonde kulikuwa na hofu mbaya mbovu. Kulikuwa na hofu. Mwanzo hawaamini kuona kabisa hapa basi eti kabisa kiongozi wao ameweza kupigwa risasi na sasa yuko hali mahututi. Kwa hivyo naye Red Brown alikamatwa na kapelekwa hadi pale ambapo mdozi kamili mwenyewe alipo shasha. Wa Red Brown shasha. Alikamatwa na kupelekwa hadi pale ambapo mdozi kamili alipo na kisha akaketishwa chini stara kama hiyo. Lakini Red Brown aliyemwasikiza kijana, mumekuwa mkipigana vita on the wrong side. Mwanzo we are not rebels, we kurubus. Tuna support hata president Rubara tunamsupport sana. Mtu ambaye tuko na ugomvi na yeye ni Colonel Kiemba. Mwanzo tunajua hivi karibuni hata Colonel Kiemba atakuja kugeuza serikali ya president Rumbala. Mwanzo President Rumbala ni mukabila ya Kurubu. And it says, no man for certain knows which way the wind will blow. Mbote, he was working for you. He's a Kurubu. Na ndiyo kafahamisho hapa basi unaona Mbote. Mbote ni aruzubaisha Colonel Kiemba. Mwanzo, Mbote is a Kurubu na hakuna mkurubu anaweza saliti mkurubu mwenzake. Your friends. Kwa hivyo, rudishua masiraha zako. Enter this. Akamwambia, president ni mkurumbu, na hata Obote ni mkurumbu. Kwa hivyo, ni kudanganya alidanganya Colonel Kiemba, ili tuweze kuwapata kwa ambush. Don't fight for money. We fight for survival. Kiemba will massacre the entire Kurubu. What do you think that is? The Kurubus support Rumbala because he is a just man. Yeah, the Kurumbu support Rumbala. Ilo sasa Rumbala ni president. Kwa hivyo kamwambia si tuna support president. Mwanzo tunajua Kiemba anataka amalize wa Kurubu wote ndivyo aweze kuchukua mamlaka kutoka kwa Rumbala ageuze serikali yake. Does that make you feel good? Kwa kuua kina mama na watoto mnafurahia? Junyini masena dati kwa sababu unapatiwa pesa. Kisha anakaa, anageuka, anaongea na hawa watu. Ama Kurubu wakwazu kumoto usata. Kumbe anawambia mimi nikikufa na waachia huyu mtu awe kiongozi wenyu. Nazima muaccomplish mission. Sasa jamaa wetu hasikii hii kikabila ya Kikurubu. Hasikii kidorofu, hii kigurufu. Hasikii kabila ya Kigurufu. Hasikii. Lakini sasa jamaa wetu hapa si Jode akigeuka anaambia hawa watu, mimi nikikufa junaona nikuenda ninaenda, huyu ndiye atakuwa kiongozi wenyu na atawasaidia kukamilisha mission yenye tuko nayo ya kumuua Colonel Kiemba. Akaikata roho. Na sasa jamaa wetu hakuwa anasikia Kikurubu. Sasa hawa kama venye wameambiwa kiongozi kukufa amekufa. Sasa akikufa tunamfunika tukamuzike. Lakini kiongozi mpya anavalia meno ya simba. Jamaa kadhani ati ni kawaida tu nika kitu unapatiwa. Akadhani kawaida tu ati unaweza patiwa ka kitu hivi. Lakini kustukia akaona watu wote wamemwangalia. We mi sitaki kuwa kiongozi wenyu. Hey, wait a minute. Goja. I don't want to be your leader. I don't want to be your leader. Be your chief. I don't want to be your chief. Sitaki kuwa sifu. Sitaki kuwa kajura. Sitaki kuwa governor mimi. Sitaki kuwa kiongozi wenyu. Huh? Watu wakaboeka. Hii. Go home. Nataka kurudi kwetu. Amerika. Haya, kujeni. Basi. Ah, isi strike word. Kujeni basi tukauwe Kiemba. Hiyo tumesikia. Oh, ile
wengine mlikuwa mnajifanya hamsikii. Lakini ukisikia kujani toka uwe Colonel Kemba wote sasa ati hiyo wamesikia. Ba. Sasa wamedeclare the war. So they have to accomplish a mission. A mission yao ni kumwangamiza Colonel Kemba. Colonel Kemba naye alituma na hapa basi Mwanza akatekwa nyara. Wololo yai. Nina wakati mama Sina mbaki wachache. Mwanzo hapa basi bila shaka paru watu wengi zaidi wameweza kuiaga dunia. Unaona? Na wataki kuona. Hey. Kwanza wale Maji Brothers. Wee. Hamuoni huyo Manzi ni mzungu? Eh? Mleteni hapa. Bale. Ruth. Mkiguza huyo mtajua wa Amerika ni kusema kitu gani. Ruth alipelekwa basi na akafungiwa pahali kama hapo. Ando. Mwanzo. Colonel Kemba anaamini huyo Manzi ndiye aliweza kuwa set up. Mwanzo Colonel Kemba hana habari kwa Ombote ndiye aliweza kuwa set up. Ombote ndiye aliweza kuwa set up. Lakini sasa Colonel Kemba nadhani sasa ni Manzi wetu hapa basi Ruth ndiye aliweza kuwa set up. All right. Colonel Kemba shisha. Walala yeye. Pia yeye alikuwa ameumia mwanzo alibaki kidogo sana basi aweze kukamatwa. Lakini sasa hapa basi huyo jamaa wetu Velari, Captain Velari alikuja akajua hapa basi huyu mtu anataka the big seat in Kinshasa. Yaani anataka hapa basi kiti cha president. Wewe alikuja akamwambia man I'm not a fool. I know you want the big seat in Kinshasa. What do you want now, Captain? I want to know what the hell's going on, Colonel. Am I still working for you? Or do I find myself a new employer? After this job, you're going to have a lot of trouble finding another one. No, Colonel, there's plenty of demand for my services out there. As a matter of fact, you need me right now. What do you mean? Well, I'm not fucking blind, Colonel. You're after the big seat in Kinshasa. Yeah, you're after the big seat in Kinshasa. Najua unataka kuchukua kiti chake President Rimbala. Najua unataka kiti chake basi President Rumbala. Kwa hivyo ile kitu utafanya ni uniongezee chapa. Money talks, Colonel. Money talks, man. Money talks, Colonel. Na hapo ndipo Colonel alimwambia ni sawa sawa. Nataka kumungua mamlakani hapa basi President Rumbala. Nataka kuelekea basi upande wa Kinshasa ni mungue mamlakani. Nikimaliza na hapa basi na wanakurubu. Wakati huo huo. Traf kidogo hapo. Wakati huo huo. Hapo kuna traf kidogo. Sikiza hawa. Haya. Hao ni kabila la wanakurubu. Wololo yaye. Ni kabila la wanakurubu shisha hilo. Alright, ni kabila la wanakurubu. Wanakurubu wamejaa ara zenye wahizi na wako na mission. Wanakurubu wamejaa ara zenye wahizi na wako na mission. Sasa kumenea jamaa wetu alikasirika, Krifteira akaamua kuhepa. Akachukua chopa. Chopa lake Colonel Kemba anataka kuhepa naro. Lakini sasa wana J Brothers walikuingilia. Eh. Hatujamaliza mission, unataka kuhepa uhepe uende wapi? Eh? Unataka kuhepa kuhepa uende uende wapi? Leave alone. Unataka kwenda wapi? Wacha ujinga. Chukua moja. Na yeye patwa na yule mwingine. Wanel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 
Brothers, yani Cliff Tader. Cliff Tader, unataka kuhepa uhepe uende wapi? Jure Brown hayuko hapa, sasa tunataka kuhepa. Eh? Get him in the chopper and kill him. Wakaamua kumuua cheke. Kwenda kumaliza. Right on time. Jure Brown akakuingilia. What the fuck? Tulisikia ulikufa, nikakufa ukaniua. Cockroach nyenje. Na yeye akahandle right on time hapa basi na Wichiski. We, utaona huyo, utaona venye atamfanyia. Wichiski akamuhanda. Wichiski, kitu gani? Wekwa kando. Don't force me to do it. Sasa na huyo amegogwa maniuru. Bora kwa hiyo damu yangu mmemwaga, mtakuja kuinamisha wewe. Hii damu yangu mmemwaga, mtapenda. Kidogo Wichiski alipigwa daga katikati ya shingo.
ile alimsukumia daga akamtambariza na kisha hapa basi bila shaka para wakapa upande wa juu staro kama hiyo shasha wa ala wa shalala cheki maneno jaribu kuwapiga marasasi lakini hapa basi bila shaka pale kriftela wakuwa na jamaa wetu wamechomoka na chopa design kama hiyo Colonel Kemba hakuamini wakuwa na Velari hawakuamini Velari wakuwa hapa basi na Colonel Kemba hawakuamini pata habari hapa basi huyo ni Ray Brown amechukua chopa wakiwa hapa basi bila shaka pale na kriftela wamechomoka na hatimaye wamemuua Wachinski Wachinski amewawa J Brothers. He's dead. Ma, namukuo? Amekufa? What happened? Go on, man, I just told you. You're near a brown bana. If the muscle head took off. TJ. TJ? You're near a brown? Hell no. Ako uhai? Dio ako uhai? It like this. Uja basi kwa impenda. I hope sasa wawa tuko nao tutaweza kwa accomplish hii mission ingine vizuri. The mission ingine. Crew. We gotta talk, boys, in the barracks. Yeah, we gotta talk. Kujeni tubonga kuna mission ingine metokea. Ndio sasa mission ni kumchomua hapa basi bila shaka pare President Rumbala mamlakani shisha. Iyo ndio mission wako nayo. Kisha na Ray Brown akamwambia hapa basi, hoyo, Kriftela. Kwamba na kuite nataka waende wakamchukue Ruth. Anataka waende wakamchukue Ruth. Hapa basi bila shaka pare, yeye hajui Ruth pari yako. Lakini Kriftela akamwambia sikiza, Ruth, ako kwa camp lake Colonel Kemba. What? Ruth, ako kwa camp lake Colonel Kemba. Where the camp? She's in the chopper shack. Kemba's been there. Hey, turn this sucker around. Twende basi tukamchukue. Lazima tumuokoe. Mwanzo Colonel Kemba atamuua. Come on, let's go back there, man. Grifo kasema na yenyewe, hawa watu wakanivuja vuja mapua namna hii. Twende tuwakute sasa. Bash. Wenda tu wakute shisha. Jamaa yetu alikuwa anataka mission yake ya kwanza iwe ni kumuokoa Manzi. Alikuwa anataka mission yake ya kwanza iwe ni kumuokoa Manzi, lakini sasa amechekia kaona hapana. So, lazima kwanza aweze hapa basi kurudi kwa ile camp. Mbele Manzi yako kwa ile camp. Ngawaje anataka kumuokoa Manzi, lakini sasa imebidi Manzi yako kwa ile camp. Kwa hivyo itabidi akabidhiane na watu proper. Sasa naye hapa Ferrari alikuja kuambia watu nataka kuongezea mshahara. Du Colonel Kemba nataka kuongeza mshahara. Lakini sasa kibarua kimeongezeka. Kumngoa President Lumbala mamlakani. Hiyo ndiyo mission yetu. It's our next target. Hiyo ndiyo mission yetu sasa. Kumngoa mamlakani. President. Sindio? Wanajeshi wengi wako upande wake Colonel Kemba. Kwa wakati Colonel Kemba atataka kungua huyu mtu mamlakani, kibarua kitakuwa rahisi. Lakini wakati wanajadilia na design kama hiyo, ara kuangalia sasa Ray Brown. Wakiwa hapa basi bila shaka pale na Kriftela. Na this time round wako na chopa. Mission kumuokoa Manzi. Okay. Now, ma Freedom Fighters wako ara zenye wezi. Mission kumuua Colonel Kemba. Kituku hivi. Mister ikangushwa disini kama hiyo shasha misharu shasha wanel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 
Majay Brothers wakashindwa, ai, habari gani? Kwani iko namna gani? Ni kubaya. Ala, sasa sio venye kulikuwaga hapo mbeleni, sasa kumedhuka. Bash. Kila mtu ni kukamata silaha mwanzo nao is a matter between life and death. Sasa ni kubaya, kimeumana, mambo ni noma sana tena zaidi. Check maneno. Chopara kujua nga wana staro kama hii wakiwemo hapa basi bila shaka pare Cliff Taylor na jamaa wetu Areba Barauna. Anshalala. Velari haamini kuna venye masturbation zilivyo shasha. Chopa inakuja huku kiangusha hapa basi bila shaka pare Mamesar. Cheki. Kwanza maskani lilo hilo likamwangukia hapa basi Mark Chefata. Nguki wa staro kama hiyo. J Brothers. Wa kwanza
kuisha maneno na Mark Jefferson. Akateketea disaini kama hiyo akiwa uhai. Brothake akajaribu kumsaidia, lakini wapi? Jaribu kumchomoa, lakini hapa basi ameteketea mbaya mbovu. Ala, teketea stara moja hapa basi tena makusha. Ah, wa. Na mchunge, mwanzo wana Freedom Fighters, wana kurubu, wako ara zenyewe hizi. Wana kurubu, magorofu, wako ala zenyewe hizi, na hawataki kujua wana kuingira stara moja tena hapa basi deadly zaidi. Nogo nyinyi, sasa alijam. Baka akaweka hapa basi kila kitu down sasa. Akachukua kapisto. You killed my brother. Mumeua Mark Jeffords, brothangu. Jama wetu naye hastuki. Red Brown akashuka vile vile. That's my brother you have killed, man. That's my brother. Red Brown akamwambia, hata mimi najua huyo ni brothangu umeua. I know. Hey man, you just killed my brother. Umeua ndugu yangu, ndio najua, na hata wewe utakufa ukileta kenyoriru. Nataka kumnivejia. Unamnivejia nikiwa wapi? Guha. What? Bara chiza. Kisha sasa na Everari mwenyewe ndio huyu. Aliamua kwenda kumchomoa manzi amuue. Mwanzo ati sasa ili awe kuna kitu amefanya. Aliamua kumchomoa Ruth. Mwanzo najua kama Red Brown kuna kitu ambacho hapa basi kimemleta hapa ni huyu manzi. Kwa hivyo ili kumfanya Red Brown asikie vibaya, aliamua kumuua Ruth shasha. Aliamua kumuua Ruth. Nao wana Freedom Fighters wamekuingilia sasa kwa fujo. We have to accomplish our kwanza hawa sio ile atanapima kuwa bali anakuja nyuma yako anakupiga risasi. Ai, uja waiona. Ma Freedom Fighters wanamtaka Colonel Kemba. Lazima wamuue Colonel Kemba. Colonel Kemba is the mission. Pata huyo kumlipua kumaliza. Ah, oh, Reba Brown shasha. Reba Brown. Hawachoki na wao. Wewe, mimi niko padi yenu. Si mnaona mimi ni mweusi yetu. Tuende tukaue Kemba. Okay, poa poa. Salala. Masoja wake Kemba. Unamalizwa kumalizwa. Valeri! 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 Akachomoka na manzi. Let her go, Valeri. No good, Mr. Christian. But you gotta learn something. Valeri, wacha manzi aende. Let her go, Valeri. Valeri, wacha manzi aende. Don't be an asshole, Christian. This has got a 2-gram hair trigger. You got it? Now, Kemba's my flank check. Akamwambia hapa basi bado, hapa basi bila shaka pale Kemba kuna kazi zingine ananipatia. Kemba naye ndiye huyu. Colonel Kemba. Wewe gurumisha chopa tu umelie. Kumeharibika huku. Pigwa marasasi. Eh? Wewe nakwambia gurumisha chopa na unapigwa marasasi. Ndio huyo Kemba. Ndio huyo. Ndio huyo. Ndio huyo. Ndio huyo. Kemba. Alikuwekelewa mkuki. Pigwa mkuki. Wanted dead. By the Freedom Fighters na kuongezewa marasasi. Manza kaponyoka. Santa. Velari sasa na yeye ni kuhepa, amejaribu kuambua Jesremisha amekataa. Velari amekataa kusurrender. Amekataa kusurrender. Sasa jamaa wetu Rebel anacheka kwa wanao. Amekataa kusurrender eh. Papo akombola. Papo wengine. Velari na yeye kama venye tu ameweza kufanyiwa rafiki yake yani Colonel Kemba. Colonel Kemba kuisha maneno. Velari vile vile kuisha maneno. Wanajeshi wake hapa basi bila shaka pale Kemba na wao kumaliziwa wanamaliziwa. Oh we. Watu hapa ni clearing and forwarding. Jamaa itwa Kadai sasa. Wanakurubu hiyo ingine ni yenyu. Endeleeni kumaliza. Kulor sasa mwanajeshi wake Colonel Kemba. Kisha jamaa wetu Red Brown huko basi amemkamata Rodha. Wajisiti kwa chopa hapa basi bila shaka para waweza kuchomoka. Ala. Yeta. Alikuwa amekuja hapa kama mama scenery lakini kageuka kuwa massacre. Hapa napo ikabaki ni kitanzi baina wanajeshi wake Colonel Kemba. Hall Color Kabishi na wana Freedom Fighters. Colonel Kemba na wanajeshi wake akikaa waliweza kuwezo kwa zile vita, waliweza kushambuliwa
na wakamarizwa, ikiwemo Colonel Kemba mwenye bishi akatamarizwa. Na hapa basi wanakurubu mishoni yenye ilikuwaga ya kiongozi wao, yani hapa basi Mr. Jonde ikawishi wameweza kuwa accomplish kwa usaidizi wa jamaa wetu Reb Brown alichekea kuona hapa basi hana budi na hana kibarua kingine na hana kazi ingine ya kuendelea kufanya hapa beshe upande wa Shinkasa. Yeah. Kwa hivyo waliweza kuagiza hapa basi bila shaka pale passport na makaratasi zao za kusafiri, na kwa hivyo hatimaye hapa basi akaweza kuletewa kila kitu, stakabadhi zote zikaletwa raza nyawizi, orkisha waweze kuchomoka moja kwa moja kutoka hapa upande wa Shinkasa Central Africa na kurudi upande wa moja kwa moja hadi kuru upande wa California United States of America. Lakini Manzari dai yeye ataendelea kufanya kazi hapa mwanzo, she is a nurse here, yeye ni nurse araizi, na kwa hivyo lazima endelee kuwasaidia watu waliweza kuumia mwanzo. Sasa hata maisha itakuwa mzuri, wanakurubu wataacha kumalizwa mwanzo. Mwenye alikuwa anamaliza ni Colonel Kemba, na lazima hapa basi president aweze kujua zile story ili maisha ya wanakurubu iendelee kuwa maisha mzuri hapa upande wa Shinkasa. Hapa basi huko akamkamata jamaa wetu na akampa mate. Mwanzo alisikia ile dhiore ya kupatia na mate, alisikia ikiwa kitu smart. Wewe utawachwa fuana. Asante sana. Akamwaga manzi hapa basi kwa heri ya kuonana, na akamfahamisha basi iwapo ni majeruhi yake Mwenyezi Mungu basi wataweza kupatana, iwapo ni kwa majeruhi yake basi Mwenyezi Mungu watakuja kupatana. Reba Brown akadharakibishwa kuwa na refa tena, wakachomoka Central Africa Shinkasa na kurudi California United States of America. Huku naye Ruth akabakia hapa kuendelesha maisha yake ya udaktari na kusaidia watu. Huku Ruth akibakia rais kuendelesha maisha yake ya udaktari na kusaidia watu hapa beshi na Mark Chikibishi, naona na ropicha ritu the mercenary fighters ni mwisho mwisho kubishi ni wako Mansa Rockstar Super Ranking DJ Ranking Afro Amigos the mercenary fighters mwisho mwisho. Alright, striker zone, picha ambaro menro na Franca Zagarino. Franca Zagarino, rutikando ataweza kumpata hapa basi Joe Lara. Joe Lara, utampata kwenye Orosinima. Rutikando basi utaweza kumpata Billy Drago. Wow, pia utampata hapa basi kwenye Orosinima. Richard Lynch utampata pia hapa basi kwenye horror cinema. Yote kwa basi ni kwenye ruti za mwanzo basi ni Sonia Satra. Arahusika pia kukwandare kwenye horror cinema Sonia Satra, picture kwa ni The Striker Zone. Michael Ryder na John Christno wanahusika pia basi kukwandare kwenye horror cinema. Usijua kasao jamaa kama vile Frank Zagarino arakuandaria picha kama vile hapa basi striker huyo Franca Zagarino. This time round of picha striker zono, usimsahau hapa basi bila shaka pale jamaa kama vile Joy Lala. Joy Lara alikuwa kwenye picha kama vile hapa basi Armstrong, pia alikuandaria hapa basi picha kama vile hapa basi ukipenda Manhattano, Tarzan in Manhattano. Rutikando pia hapa basi bila shaka paro utampata jamaa kama vile wazimu
Bill Drago alikuwa kwenye picha kama vile hapa, basi bila shaka pale the deadly heroes. Wow. Hello. This time round wote basi wamekuingia kwa kuandaa picha the striker zone. Ruti ni za introduction. Ina maana hapa basi ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo, tena hapa basi mwanzo mwanzo wa sinema. Hello. Ikiwa ni star moja tena maridadi. Huku hapa basi J. Christian Avorvastorton tena akiwa director wa sinema.